G-man a Kwanso. G-man a Kwanso, one talk both life. Ulivo leo, ioni ya leo. Wenda keso yorada ibadilike. Matatizo ulo nayo, izu shida ulo nazo. Wenda keso yorada ibadilike. Rada ibadilike. Rada ibadilike. Wenda keso yorada ibadilike. Okay, hey, this is MC Nita toka pale Gohak. Alongside Prison Road, watu wa stage, watu wa Changombe, watu wa Saidia, SDI, tupatane pale kutakuwa na youth rally. This Saturday starting 1 to 6 p.m. While you watch it, tupatane pale, it will be so, so much fun. Yo, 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 yo. Buyaka, buyaka. Is your boy Hype Man C-Sike, Center for Mimax Entertainment. Na kuambia tutakuwa na show moja moto pale, hapo along Prison Road, hapo inaitwa Gahok. Mano sikose, tuko na madansa, tuko na marapa, tuko na waimbaji wa ngoringori. Dansa ni kama A plus, tuko na the beats, wamechoka nonko pe, tuko na the beats, tuko na impact, tuko na Mimax Entertainment in the house bana, usikose ucheko. Na pia bado tutapika bana, tumbo lazima tushugulikie, come to jibambe pamoja man. Yo, I was your boy, Herman C-Sike, man, usikose. Mimi narataka kusema hivi, haya, musikose hiyo kanisa. Inaitwa youth service, ni ya youth man. Unanielewa? Utakuja huko upate chakula ya kila aina, omena, samaki, ngaranya, yani matumbo pale, hata ukitaka beba enda nayo shie. Hata kijua, ng'ombe tunaleta kama 10. Eh? Pale tunataka kujua nani anaweza pika. Nampeleka kuteri yangu huko Kajado afanye mambo yake. Shie. Hey, praise God, Bwana Yesu wasifiwe sana. Na walika kwa youth rally itakuwa on Saturday pale Gohak Church along Prison Road. Bimas na wakaribisha sana kwa roho moja. Musikose. Utaiwe, utaiwe,